Mungu sio wa kumweka apite kwenye kisima. Mungu sio wa kumweka apite kwenye mafuta. Mungu sio wa kumweka apite kwenye vitamba. Yeye popote pale anapenya, lakini sio kumwekea kanuni ya kwamba lazima kila Jumapili watu wakamwage mafuta. Sio kila Jumapili watu wakaja vitamba. Sio kila Jumapili watu wakaja na maji. Huo ni uchawi na ukanda wa kienyeji. Mungu akaliniki. Haleluya. Mafunuo ya leo hawezi kurudia tena kesho. Mafunuo ya juzi hawezi kurudia kesho. Mungu wetu aishiwi. Mungu wetu aishiwi. Akifanya leo ameshafanya. Huo ni ukanda ukirudia. Mungu hana kuwato kama uchachangiria. Mesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sikiliza nikwambie, waganga hao wa kienyeji wanamlazimisha Mungu awe na kanuni moja ya kwamba sasa ni kwa sababu Yesu ni maji, Yesu ni mafuta. Sikiliza nikwambie, oje nikwambie hivi, udanganyifu na fikra za potofu moja. Sikiliza, oje nikwambie jambo moja. Mungu aliposema, alisema hivi, Yesu Kristo akamwona Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu, maandiko yanasema alipopita njiani, ili Mungu kujidhihirisha na ukuu wake ya kwamba anaweza kutumia chochote kile kwa mazingira yote, akachukua tope. Ile tope lake alipolichukua akatema mate, alafu akampaka macho ya kipofu yule, macho yake yakafunguliwa. Sikiliza nikwambie, haina maana kwamba ile ni fundisho la milele, haina maana kwamba ni fundisho lilopo. Na mimi nataka nikuulize, kama ndipo Yesu alitema mate, na mimi nataka nikuulize, nichukue mate nianze kuwapaka machoni? Iwapake machoni? Zimeandikwa. Mbona mnakata? Huli ukanga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Yesu alipokuwa anafanya hivyo, anaonyesha kwamba ana nguvu kwa njia yoyote, lakini sio kumwekea protoko. Kuna mambo ambayo alisema mtayatumia hata siku nitakaporudi. Moja ni ubatizo. Ubatizo wake ni wa milele. Lazima usamishwe kwenye maji, lazima usamishwe kwenye maji, lazima usamishwe kwenye maji. Sikiza nikwambie, hiyo ndio protoko ya kujifunza kwetu. Alituachia kanuni. Asikiliza nikwambie, kuna mambo aliyoyafanya ili kusudi sisi tufuate kama kielelezo. Ubatizo ni lazima, na sio ubatizo wa kipepo. Kuna watu wanawanyunyiza maji watoto, kuna watu wanawajiza watu kunyunyiza maji, kuna wengine wananyunyiza watu kwa kuwachola msalaba, kuwawekea machifu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Hakuna Biblia ya hicho, hakuna Biblia ya hicho. Hakuna ubatizo wa machifu, hakuna ubatizo wa maji machache. Yesu ni kubatiza ndani ya maji. Neno kubatiza ni kuzamisha. Neno kubatiza ni lugha ya Kiyunani iliyotoholewa, maana yake ni kuzamisha. Unapozamishwa unamkiri Yesu kwamba alikufa na alifufuka, unasafishwa dhambi zako. Ongeza makofi kwa Yesu na vigelegele. Haleluya. Mtu anasema ubatizo ni wowote ule, ondoa dini za kipepo. Sikiliza, sikiliza, ninaondoka leo, nifuatilie njiani tunipo. Sikiliza, kama unamkiri Yesu, Yesu Kristo yuko ndani ya Biblia, neno lake linazungumza juu ya ubatizo. Maana ya kubatizwa ni kuzamishwa ndani ya nini? Ndani ya maji mengi. Yesu Kristo ni kielelezo chetu. Ndiyo maana Yohana Mbatizaji akakataa kubatiza Yesu, akasema no, kama unibatizi haukosi, hauna ushirika na mimi, maana sitaitimiza haki yote. Lazima kila mtu anayemkiri Yesu abatizwe katika jina lake Yesu Kristo, kwa maji mengi, kwa maji mengi, kwa maji mengi. Kama unaamini hilo, pangia Yesu makofi na vigelegele. Anakuja mtu anakuambia kuna ubatizo majini. Hakuna. Umetoa wapi? Maana yake umetoa uzimu, kuzimu. Choka. Hapo hapo. Nifunulie maandiko wapi Yesu alibatizwa kwa majini? Nifunulie wapi maandiko kwamba tuwanyunyize maji? Nifunulie. Kitu cha kufunika hapa. Hili ni joto. Inazuia sauti.
Sikiliza. Mimi situkani mtu. Na kueleza juu ya udanganyifu wa nyakati za mwisho. Na ndio maana nimepewa upanga wa nyakati hizi. Nitasimama kuonyesha wapi tumepotea. Hii ndio kazi yangu niliyopewa, ni moja tu. Ya kuonyesha ulimwengu wapi tumepotea. Hii ndio kazi yangu ninakuliambia kanisa, ya kwamba wapi watu wanakokotwa. Na ndio maana nikaimba na wanavyo mabutu. Watu ni mamilioni na mamilioni wanaenda kunyunyizwa ubatizo wa maji ya jaji. Maji ya kunywa wewe unambatizia mtu? Maandiko yanasema hivi. Yesu ili aanze kazi yake akajitokeza kwa Yohana alipokuwa anabatiza. Akaingia kwenye maji. Maji mengi. Ndipo akamwambia Yohana nibatize. Yohana akasema, Bwana, wewe ni mkubwa kuliko mimi. Siwezi kukubatiza wewe. Yesu akasema, sikiliza kijana. Ukikataa kunibatiza huna ushirika na mimi. Sikiliza, ilikuwa ni amri kwamba kila mtu anayetaka kumtumikia Yesu, kila mtu anayeokoka lazima zaliwe upya katika mwili na roho. Maana yake ni kwamba ni kielelezo cha Yesu Kristo alitoa na dini yako ya uwanga. Na kuambia kwa jina la Yesu, ukombolewe na kurudi msalabani, ukombolewe na kurudi msalabani. Ongeza makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Wapi nimekutukana?